Karibia, karibia customer upate trouser. Trouser ni sauti tu. Karibia, karibia customer. Karibia, karibia customer. Kamera kana. Eh, fiti fiti. Na, naona uko na mari safi hapa. Eh, mari ziko ni sauti tu bro. Unauza aje, unauza aje. Sauti tu moja unajinyakulia. Sio 100. Bali ni kamera 100. Ah, mimi nilikuwa na 100. 100 nini? Wewe niuzie trouser 100. 100 trouser. Ah, si nakaa 100 kwani nini ninafanya uuze 300. Shika hiki nyaza mboe. Ah, mimi nataka trouser ya 100. Unataka trouser? 100 trouser. Ndio, nataka trouser ya 100. Wacha ukatafuta trouser za 100 huko kwa mtu. Au niuzi. Hii trouser nikuuze. Ninunue hii trouser 250 nikuuzie 100. Ah, mimi nataka ya 100. Jana kola kichwa mzuri. Utafuta ile ununua 550 unipe. Wacha trouser zangu enda. Bro, mimi nikakwambia kuna trouser ya 100 hapa. Mimi niuzie nguo ya 100 na staki mambo mingi. Enda ukanunua huko za 50. Hapa hakuna. Ah, wewe hii trouser ni ya 100 hii. Yake na box hapa hakuna trouser za 100, sawa? Ah, wewe bro, na mimi hata mtu sio kazi yangu, sawa? Sina hata mtu sio kazi yangu, sawa? Bro, kwa nini unanunua? Wewe unaona nikifanya nini na wewe? Sina unaona ununua. Unakuja kuniuliza ujinga. Unaona ununua nguo na ujinga wewe. Sina. Nakwambia nanunua nguo, kwani na wewe unataka aje? Mimi naona unanunua nini shida? Wewe ndio naona unanunua. Endeni mkapiganie na huko, endeni mkapiganie na huko. Wewe uone nanunua nguo wewe. Wewe acha ujinga. Ninakwambia nanunua nguo wewe. Sasa angalia ujinga wako. Unakuja kuniharibia pale nikinunua nguo kwa nini wewe? Sio umekataa ninunue. Wewe nimekwambia nanunua nguo wewe unakuja kuniharibia. Kwa nini? Atuone ukalipa hiyo nguo nilikuwa na nafsi hata sinunui. Ununui? Wewe jamaa wewe unajua umeniharibia nini yangu wewe?